Mheshimiwa Spika, ni kushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye taarifa hizi tatu ambazo zimewasilishwa na wenyeviti wetu wa kamati. Mheshimiwa Spika, taifa letu simanzi. Mambo haya ya ubadhirifu ambayo yanaendelea ndani ya taifa letu ni kitu cha ajabu sana na kinakwenda kutukatisha tamaa wa Tanzania hata kwenda kufanya kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo huko chini. Mheshimiwa Spika, wananchi wa kawaida kule chini akiiba kuku anakamatwa, anapelekwa mahakamani, anasomewa shtaka, anahukumiwa. Lakini leo Mtanzania aliyesoma kwa kodi za wakina mama kule chini, wapika pombe, wakulima wanahangaika kutafuta mbolea kwa shida, kasomeshwa na kodi hizo, amepata nafasi ya kulitumikia taifa lake, Mheshimiwa Spika, anaenda kuweka ubinafsi wa hali ya juu, wa kufanya ubinafsi wa kuweka fedha zote kwenye mfuko wake, kwenye tumbo lake, na bado sisi kama taifa tunamwangalia, hatujitendei haki. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, mimi nitaomba nizungumzie mchango wangu kwenye swala zima la tozo zinazotozwa kwa ucheleweshaji kwenye miradi mbalimbali ya serikali. Mheshimiwa Spika, tunafahamu fika kwamba serikali huwa inaandaa budget, wataalamu wetu huko wanatuandalia budget. Wanatuletea ndani ya bunge ili tuweze kuijadili budget ile, ili tuweze kuona kutokana na mradi fulani, bajeti tulioletewa inakidhi mahitaji? Kama haikidhi, tuishauri serikali kuongeza. Ama kama inakidhi na kubaki, tushauri serikali kupunguza. Mheshimiwa Spika, mimi kinachonishangaza, kama serikali huwa inaleta bajeti, tunajadili hapa na wao wanatuhakikishia itakwenda kukidhi mahitaji ya kukamilisha mradi. Lakini badala yake mradi ule haukamiliki. Mbaya zaidi, Mheshimiwa Spika, miradi hiyo wao ndio wanakwenda kuingia mikataba na wakandarasi. Na kwenye mikataba hiyo kuna kipengele ambacho kinasema ukichelewesha kumlipa mkandarasi utatakiwa kumlipa faini mkandarasi ya kumcheleweshea fedha. Fedha kwenye miradi mbalimbali imeendelea kucheleweshwa. Kucheleweshwa kutolewa kwa wakandarasi wetu wanaotekeleza miradi mbalimbali. Na nitasema baadhi ya miradi hapa, Mheshimiwa Spika. Na inapocheleweshwa tukitozo zile tozo, tunakimbilia kwenda kulipa zile faini, tunaacha kwenda kuhangaika kupeleka fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi. Mheshimiwa Spika, hivi hapa tukisema kuna dili linalochezwa baina ya baina ya mlipaji na mlipwaji, tutakuwa tunakosea. Miradi haikamiliki, haipelekewi fedha, haikamiliki, tunaletewa tozo ya kulipa kwa ajili ya ucheleweshaji wa malipo, tunakimbilia kwenda kulipa hiyo tozo. Kwa mimi binafsi, Mheshimiwa Spika, tozo tumetozwa. Mheshimiwa Spika, daraja la Kigongo Busisi tumetozwa fine, kwa taarifa ya CAG tumetozwa fine ya bilioni 1.5 kwa kuchelewesha kumlipa mkandarasi. Mheshimiwa Spika, SGR hali kadhalika tumetozwa tozo ya fine kwa ya shilingi bilioni 8.9. Mheshimiwa Spika, yani hizi tozo zote tunatozwa. Sisi tunahangaika huku, hatuna mbolea, hatuna watumishi kwamba hatuwezi kuwalipa mishahara, tunashindwa kuajiri. Mheshimiwa Spika, hatuna maji leo, tunashindwa kuchimba visima, tunashindwa kuleta maji hata kutoka tu ziwa Victoria ifike hapa Dodoma. Watu tunakuwa na mafoleni ya migao ya maji, lakini kuna watu washikaji wako hapo wanapiga hela, wamekaa kimya. Mheshimiwa Spika, ukija kwenye upanuzi wa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, kwa kuchelewesha tu kuwalipa fidia wananchi waliokuwa wanapisha ule mradi zaidi ya kaya 1,125, tumelipa zaidi ya bilioni 22 kwa mkandarasi. Mheshimiwa Spika, hivi vitu ni kwa nini nchi hii? Ni kwa nini Tanzania yetu hii, alafu tunatoka tunaenda kuhangaika nje huko wakati tuna hela ziko hapa ambazo watu tunazichezea pasipo kuwa na sababu? Mheshimiwa Spika, ukija mamlaka ya ndege hali kadhalika na wao tumepigwa faini ya bilioni 11.3. Mheshimiwa Spika, hizi fedha ukizijumlisha hazo ndani ya taifa letu na tukaishi maisha ya kutokwenda kuhangaika barabarani huko kuombaomba. Niombe serikali,
niombe serikali na mawaziri wanao simamia baadhi ya sekta. Mheshimiwa Speaker, tulileta mwaka jana tulipitisha tozo hapa. Watanzania wakati wanalalamika kuhusiana na swala la tozo, kuna watu walijitokeza wakasema kama hawawezi kutoa hizo tozo, kulipa hizo tozo, wahamie Burundi, sijui wahamie wapi. Lakini kuna watu wako huko wanapiga hizi hela, hata shughuliki nao wala tuwajibu haya majibu ya namna hii. Hivi nikisema kwamba tunakula nao kutakuwa na shida gani? Nikisema tunakula na hawa watu humu, Mtanzania wa chini kule anajihangaikia mwenyewe, tunahangaika naye, tunamkamua mpaka dakika ya mwisho, mpaka tone lake la mwisho la damu. Alafu kuna watu fulani tu hapa kofi. Mheshimiwa Speaker, niombe bunge hili leo likafanye maamuzi yatakayoleta maslahi mapana ndani ya taifa letu kwa kuokoa fedha zinazokwenda kuteketea kwenye maeneo ambayo hayana sababu. Lakini Mheshimiwa Speaker, naomba nizungumzie pia swala la fedha za maendeleo. 40% kwa halmashauri ambazo zina mapato ya chini, lakini na 60% kwa halmashauri ambazo zina mapato makubwa. Mheshimiwa Speaker, fedha hizi nazo pia zimekuwa kizungumkuti. Leo fedha zinazotumika kukamilisha miradi ya maendeleo kwenye majimbo yetu ni fedha ya mfuko wa jimbo, fedha ya mbunge. Lakini fedha za makusanyo ya ndani kwenye halmashauri, wakurugenzi wetu wamekuwa hawapeleki fedha hizo kwenda kukamilisha miradi mbalimbali ambao wananchi wanajitolea kule chini. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vitu navyo Mheshimiwa Speaker sio vitu vya kuvifumbia macho. Niombe tuchukue hatua stahiki kwa wale watu ambao mapato yao yanaruhusu na wanatakiwa kwa mujibu wa sheria kuchukua fedha ya 40% kupeleka kwenda kumalizia miradi mbalimbali inayotekelezwa na wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Speaker, naomba nilisemee pia swala la mbolea. Namshukuru Mheshimiwa Waziri ametoa ufafanuzi hapa. Lakini Mheshimiwa Speaker, pamoja na ufafanuzi aliotoa Mheshimiwa Waziri kwamba mbolea hawawezi kuifikisha kwa wananchi wetu kule chini, wameiweka hapa mijini. Hivi mjini hapa ndio kuna wakulima? Mheshimiwa Mwenyekiti, jana wakati naangalia taarifa ya habari, kuna mwananchi mmoja Songea amefariki akiwa kwenye foleni anasubiri mbolea. Kapanga foleni, ameanguka chini, amekufa pale kutokana na msongamano wa kwenda kutafuta mbolea. Ametoka huko kijijini kwao ni mbali, amefika pale foleni ni kubwa. Sasa Mheshimiwa Waziri, tunachokuomba sisi, hao watu wako, mawakala wako ambao wanasambaza mbolea uliowapa hiyo kazi, tunaomba mbolea hii isikae makao makuu ya wilaya ama kwenye hivyo vituo. Twendeni tupeleke angalau tuwasogezee wananchi wetu mbolea kwenye tambako mwananchi. Kwanza moja, tutapunguza huo msongamano mkubwa. La pili, tutawasaidia wananchi kutembea umbali mdogo kuja kufuata hiyo mbolea kwenye hayo maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa Mheshimiwa Speaker.